What's up, player? So why you sitting over there? You got nothing to do. Film stylist, got something for you. They're gonna get you in the mood with some appetizer. Cocktail on the menu with some fire. Logan and Malik got the show on fleek. Film stylist, number one on the list. Chilling out with Wendo and sometimes Aaliyah. I gotta get online and check out the next vlog by Film Stylist. Film Stylist. Or I'ma just watch it in the booth. I'm talking. Mm-hmm. Oh, what's up, guys? This is Film Stylist. Yes. Do mimi sasa hapa nimerudi. I'm sorry I missed the previous video that was uploaded. Oh my fuck. I don't Jegi. Yeah, suppose cuz I tweet two eggs. Who? You got. Yeah, why? I mean, you took a whole fucking week to prepare that shit for us. Jayden alinitenda, alinifungia. Nilikuwa nimeenda Wajir County. Tutapende Msomali. Nilikuwa nimeenda kumjamboga fulani hapo hivojo. Msomali. Habana kaka mjesa nimekuja leo. Habana kaka mjesa nimekuja leo. Nani uwe na heshima bwana? Sawa, uwe na heshima ndugu yangu. Kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Sawa. Wewe vipi bwana? I love you. Jayden akanifungia huko hivyo ndani man. So I had to look for means and ways. As you know, money team. Hey, mpepezo na ndege buda, haraka haraka chopa. Baka hapa hivi. Wakijua ni kuambia wengine. Hey, buda, wewe. Hey, mbele si jokes. Hey, nilifika base fulani, inaitwa, hiyo chopa ililandi hapa, huku hivi Kikuyu, huku Zambezi. Alafu ikanishukisha hapo hivyo Santorini hapo hivyo. Sayo ni saa ngapi? Sayo ni 7:59. Nimeshuka niko na suitcase yangu hivi, nimetoka Wajir huko hivyo. Makarao pia ndaona viboko. Sasa niambia eh afale nimetoka Wajir, hata kutambua. Watu wanapigwa tu mamboko. Nani alikutoka nguri? Lakini maboys wangu they got me. Walikuja na beti. Tukamchukua. Mbio mbio. Tuwezi chapwa bana. Lakini Jayden manze. Sifi hiti mizura tutenda. So today niko hapa na nikubaya. We have a special guest. Another mara ya pili. Na leo ni kunoma. Leo ni kufaya. Kuna watu watakula. Ebu nipeni yo pilipili kwanza before. Leo teni yo mkebe. Leo watu wanaelewa. Usionyeshe mkebe tu wajatupatia. Oh, yo mkebe tu zio mpendorsement. Watu washaficha pilipili bana. Aini kazi ya cooking. Leta hiyo pilipili hapa nionyeshe sasa. Unkonzia pilipili ndio. Ah. Usiko ndio sawa ya mdomo yai. Ule ni mse wa mayai. Mwite. Sasa unaonyeshe watu. Yeah, this is a hii pilipili tu mjumbe sio pilipili gani? Unachangifanya? Wow. Ni bro. Hii pilipili jo. Fuck. Ini ya wapi? Sasa hii we are doing a challenge. We'll have how many teams? How many teams are we? 1 3 or 3 teams. One team will include ni two teams. Yeah, two teams will include special guests. Mtawaona mrelax. Eh, watu poa. Mrelax muone hapa ni challenge. So mnapigwa na ma questions. Shuffled questions ziko tu wapi hizo maswali? Oh, producer ako nazo. Ndio hizi maswali lakini zime open. Kuna mtu amerig. Kuna mtu amerig we. Bula hizo maswali. Ndio hizi maswali hapa. Kuna kuna chanzo kufungua. Kuna kuna kuona wewe. Walisema if the book doesn't enter my head, that's when the head enters the book. It enters the exam room. Bas, ndio hii hapa hivi. These are the questions. Hapa hivi ukiulizwa timu na kama mnajiseti hapa hivi mnachukua swali unauliza unasoma hiyo swali ukishindwa kujibu ukishindwa answer unajiseti azizi assistant wetu anakuja hapo anajunini mchai kunja vile mnajua anai mix alafu anawapatia moja fuck ni hizo vitu ni ngokori. Yes, so ndio hivyo sasa. Team number 1 ni akina nani? Yeah. Team number 1 Logan. Logan bana, Logan bana, team number 1. You are contestant. Man, 3, 2, 1, go. How gonna record? Escort. Hey. Aye. What's up guys? This is Logan and the beautiful miss.
Shishi. Only them. Only them. The one. The only. Zadi Amon. Vous piquez ma coffee, so as the game states, we have to take a spoon of this chili before we start the competition. Before to lose my swali, sindio? What are the ones? As the answer. But I pick Kwanza. If you have a bowl with 6 apples and you take away 4, how many do you have? A bowl with 6 apples and you take away 4. Is it 2? It is for their cocktail. If you have a bowl with 6 apples and you take away 4, how many do you. Seriously? 2. 2? Yeah. Right? Nimbexe! You have a bowl with 6 apples and you take away 4. 6 minus 4 is 2. How many do you have? 4. The ones you've taken. Yeah. You're in Wongo. Akuna. You're in Fala. If you have a bowl, we already have the bowl. Yeah. Have a bowl with 2. With 6 apples. Take away 4. No, Ujasema, you taking away is subtraction. See, you Akuna. There are 2 answers. Next question. At the river Mississippi flows in which state in the USA? No matter how you do me a Google, I can't more. This is general. This is what you know. Go with Jibu. So you have to Jibu now. Nimejibu nini? So Jibu is what? Mi nimepata ile. Sia Jibu. Nimepata. You only gonna 1 point. Hakuna. Nini amjota kuhuzi. Amuna answers. Maswali ya mwezi tunga. Wacha Jibu bro. Swali ya mwezi tunga answers. Amuna. Wait, what's that? I don't know. Hey, yes, so.
Hakuna sivo. Ilikuwa under pressure bwana. Ilikuwa under pressure bwana. Hakuna. Ah, ujui. Si kukula pilipili kama ujui. Wewe ulikuwa. Ni vinegar. Mtu ame lose mingi na anajikunywa vinegar. Tuko na one. Tuko na one. Jibu ni swali. Gani? Ah, amejibu ameshindwa. Hizi vitu za Google. Tuko na one. Eh, one. Tuko na one. No one, to make one. One. It flows in liquid state. Later. Nene, bro. Nene. Jina official and I was me, Ali. Thank you. Ah. Ali nani? Ali, yo ndo jina yake. Ali nani? Yo ni Ali the money. Ali, si yo yo moja. Yo moja kama umbwa. Yo tuna mbili sasa. Mbili, Ali. Next. Nimi nauliza mzee, Logan so ya best yetu bwana. Watu walikuwa wanatumia Google hapa. When did Film Stylist drop their first YouTube video? Logan has to jibu for her. First Logan GBA. January 15. Wrong. Wrong. 16. 2020. Mimi ndo nilipost hiyo video. Yes, you are wrong. Editor eka hapa. Eka hapa. Eka hapa editor hiyo ni nini? Ni 16 bro. Ulikuwa unajua? Hapana. Vidude mkula. Last question. Therefore. Ni January 15th jamani. Bro. Millennials. Yeah, 16. Ada Punjabi angejua. My dear, thank you so much. You really helped. Let's meet the next team. Oh, my father. Oh, cool. Cocktail na tadi amo kujeni hapa. Bana wase jua jacheza game fair. Si ndio zaki? Hapo bado kwa. Ah, manzi. Hey. Ni yake. Unajua ati ni yake. Yake. Ubo ya logo pa hesabu man. Ati what's the tangent of 45 degrees? Yandra hii. Yandra hii. Kama ya mkamao. Yandra hii. Yandra hii. Tangent is like a two angles. Tangent is like a two angles. Mimi nilisomea kwa dirisha. Exactly. Kumbe unanioneaga mimi. Sasa twende. Si ana no. Tuko na moja tho. Tuko na moja hapa ndio line. Na mpendeo kitu. Unajua kwa sababu unajua tuvue jo. Kwa sababu unajua tuvue jo. Sawa. Kai. Tota duaje, nyo sema nje jo. Ah bana.
Ah, see, ajadi. Sisi, atuko na point, bro. Lakini hapo ni moja hii hapo. Ah, zi. Ah, sipandi line nani yetu. Ah, sipandi line nani yetu. Ah, sipandi line nani yetu. Umunati baby. Eh, moja. Nendo mlipenda. Mko na zero. Yamu badra ipandeni. Auto na mtepiswa. Sumi. Yeni yao. Eh, vai. Nyenye nikianguka. Nyenye kianguka. Nyenye nikianguka. Ndio rekodi nimekosea saja. Wanasema Yesu alikufa kiwa how old? Malik, ngoja. Hamna bata. Silent, silent. Yes, sir. Hamna bata, ada utifikirie. Hamezi bata ikino. Hatuwezi discuss. Hamezi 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 discuss. Zadi amesema? Zadi unasema? Mimi naona alikufa kwa 27. And so we don't have the capacity. Baba cheki, ubo yonga somagi ba ibo. 33. Si 20 lakini ni wa karibu. Ah, nani ameanza? Ilikuwa ya huyu. Nani ya huyu? Ilikuwa ya huyu. Asali ni kwa cocktail. Swali ilikuwa yangu. Kwa cocktail next ndo yangu. 36 years old, si 33. 33 bro. 36. 33 bro. 33. Jackie, but you know, no guy can you know, next. 33. Usoma, soma, soma, soma. Kwa hivyo kizungu kilami tu. Ati nasema, ati what is I don't know in Kiswahili. Aya, si answer. Sijui, sijui. Sijui. I don't know. Mimi sijui. Exactly. What do I sijui? I'm going to go there. No, nawe nyumba moja bro. Fuck. One go. Cool. Azi bro, hii staff ni mob bana. Go kilo, jetu nawe nyumba moja bro. Utapata usiku bro ni mekupish. Allah. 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 Unda. Nuna nambia nisisonge. Nikisonge itaingia. Ah, yela wewe, hey, buda angalia ujamaa. Seti. Eh, buda mnataka tujaze septic. Tule mapema ndo tusiwe. Sasa unataka kumwaga wewe. Wewe. Tatishi. Haraka insumia. Mimi kuje maswali banga, maswali. Mimi kuje ameza. Don't try this at home. Mimi sio yango manyako, kutanga manyanya. Hope that not. Ile tu saa. Zadi. Ile swali leta watakie. Ah, kule nyata kie cha. Sasa tungejibu tungekuwa tumaribu form. Haya. Jibu ni ya kujua kwa sababu. Ngana mkono. Hope. Masomo ni mmoja tu ndio hapo. Haya. Sawa swali. Ah, goja. Ha? Mwa. Leo kwa leo ni haga buda fuck. Tizo me swali bro. Ndio, eh, ndio.
Hata wewe ndio wakufanya buda nilie hivi. Oh fuck. What is all this? When was the first film stylist do you make that? When was the first time a film stylist posted their first vlog date and month? Sini date 16th of January 2020. No way. Logan. Millennials. Nobody. No reason. Ah, see, Logan, here. Nimeuliza manze the first mini video. Hii video kwa ile ni kwa nime specify vlog. Niko nafanya millennials na infosho still. Millennials in vlog. Exactly. Sawa. Sawa. Bye kitu ishe bana. Acha. Next question. Kwa zero sawa wewe. Hadi swali wewe. Ah, ni sawa. Na next kwa yuka bana. Hadi take up. Niliko birthday yangu. Oh. Huko ni when? Wewe ka swali bana. Mimi naelia sika. Iraka. Ila kaetu, sweet next ina kaetu. Asifungue one. Ah, hika baya fungua. Umeona venye game imekuwa. Ah, si yetu. Si yetu. Ah. Ah, ni yetu. Hagi ni check. My fans, what is a young one of a monkey called? The young one of a monkey. Well, baby, go ahead. Ata mjui. Fans, comment down below. Fan of a man. Goja, the daughter of a monkey over there. The child of a monkey, bro. The child of a monkey. Si nyangumi. I'm not seeing him. Nyangumi. Aya, si jui. The son of a monkey. Si, jumini na fakumu. Oh, no, na fakumu. Oh, fuck. On your secret blend of police. As in Indiana. Ukiingia kwa relationship na dem ako na mtoi already advantage ni gani? Exhaust hajafunguliwa. You have a right to drink something. Ati akona exhaust hajafunguliwa. Ukiingia na akona mtoi. Mashaza akona mtoi. Nadia makona mtoi. Mtoi already ni budo umerahisishwa kazi. Buda hii, this there's no correct answer. Hebu ngoja, hawa watu ni wajanja. So mekwenu, ukiingia kwa relationship na dem akona mtoto already. Mtoi already. Advantage ni gani? Hiyo haina straight answer. Ziko na jibu gani hata nyinyi? Bana. Waa, hizi wakili mbili zikishikanishwa bado ni shoe size 2 IQ. Ah, ukiingia kwa relationship ina mlango. Ukora bota. Sawa. Pia wewe ukiongeleshwa nao majamaa shoe size 2. Hata mpatieni answer. Unajua sasa your advantages tunasema ni mob. Na ni gani? One of them. Yeah. Oh, one of the advantages. Wewe sio ulibeba mtoi. Ukiingia na azii chali ya baby mtoi azii sini yangu usa libeba fa cheki exhaust haijaingiliwa. Next question. Si kuna advantage, si ndo ya advantage. Hata kumbe la ambia ansa butu ambia ansa ansa ni unakuwa you become a father without DNA. Sasa ni advantage gani? Sasa ni nini? Unyi mlisomea school fees. Angalia ujamaa. Wewe rushwa vipi bana? Mzima mna Google na Google. Kama dad without DNA wazi. Sasa ni hizo ni personal goals. Hizo ni personal goals. Sio si advantage. Sisi yetu. Uko na privilege. Buda, hiyo swali yako it makes sense. What's long and hard and has no come in it? And has come in it. What's long and hard and has come? Urethra. Urethra. And so we don't have the capacity. But as you read through Buddha, it has to be hard. It is long, long and hard. Yeah. Like you can come in it. Long, hard. And even though I'm not thinking. As if you start thinking, you go long and hard, and has come in it. Baboga. I mean, what do you keep?
Hizi maswali mwenye sumbuzi bana. Bana. Hebu tuambie. Wakondunge, wakondunge, wako 3 nil. Asa unjinga atilo, hello? Kukumba. Cucumber. Oh, la ye. And has come in it. Yeah. The word cucumber. C-U-C-M. Wajua ama jamaa, walenda wakacheza na Google. Hata wamecheza na Google. Nyinyi marasa nyinyi. Nyinyi mahaga bana. Leta yuswa lingine. Zimeisha, ulizeni ya mwisho. There are three, yes. Yeah. We need it to go four. Kuna moja likuwa menu. Kuna moja lianguka. Kuna moja to disqualify. Hard comes out. Wacha nikuulize Amore. Amore, wacha nikuulize kabla nitoke hapa. How many liters make a gallon? Una pilipili. Kuja hapa. Anta. Nuka mali. Yake ni kwa yoka. Yani miskara tu mko manu. Sasa. Unajua kwa dada, unajua bana. Unajua swali zetu because na make sense. Zetu zina make sense. Bona nyinyi mkishikana hivi IQ. Sasa Spotify. Amuelewa. Sasa ipiti hapo. Sasa advantage mtoto kasi wako. Bana. Kondeni huko bana. Sasa Chukua hiyo vinegar eka kwa cup. Cup. Ah, wewe una medi wewe. Unajua na epileptic shock na kaa nini wewe? Funiko funiko hiyo. Bana imetosha bro. Nchapo yo spoon. Bro, ni kunywa wako mkan kunywa vinegar kwenu bro. Bana eh kuna watu wako bro ni wadedi. Bude vitu ni kuchoma nyama sasa. Mnataka kunichoma tumbo. Kunywa kitu. Kuna kunywa. Tunaonyesha brand buda. Haja lazima tupige. Unamwaga. Ai, meza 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 tu bro. The more ina abudu simeze eh utadu the sense of yani game yani Amore, nikuulize nyingine. How many acres make a hectare? 10,000 bro, 10,000. 10,000. Oh. Mimi niko na nyingine, the mtoto wa nguruwe anaitwa nini? Piglet bro. Kwa Kiswahili, nimekuja na Kiswahili. Nguruwe. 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 Lakini hii game metuonea bana, si fiti. Wewe kunywa kitu. Nimekunywa bro. Do not try this at home. And the young one of a monkey is called an infant. Infant? Imagine. So you guys see us when you see us, because seeing you is seeing us, and thank you, welcome. Thank you Amore, congratulations, new wife, new big things. Thank you for 50k subscribers. Hello, 50k special. Mm-hmm. Hey, lakini jo fuck. Wah. Hey, mna da jo loga. Si poa. Ile joke yako ya workout. Sipo. Ah, never been in a relationship before. You know it has to work out.